nikuje sasa kidogo uniruhusu nizungumze ya siasa. Your Excellency, ni vizuri tuambiane ukweli. Mimi nimetembea na wewe miaka hii yote. Na kila mtu alikuwa ananiambia, wengine walikuwa wananiambia wewe Osoro chungana utauliwa. Unakaa sana na huyu jamaa hawezi chukua kiti. Your Excellency, uliteswa, nilikaa na wewe ukiteswa. Nilikaa na wewe ukifungiwa. Sometimes ulikuwa unaketi kwa ofisi, tunaangaliana unakaa hivi, augeuzi kichwa tunafikiria kama kwani ameenda. Tunakuguza hivi tunapata huko sawa, Your Excellency. Because uliteswa kweli kweli, uliteswa. Na mimi nilikuwa na wewe. Wakati mwingine Your Excellency ulikuwa kule Bomas, ukawekwa nje. I was there with you. Ukaambiwa simama hapa nje. Mheshimiwa Raila akakuja na Uhuru Kenyatta akaingia. Askari wakakufanyia namna hii, mimi nikakiangalia nikashtuka, wanakublock. Wakaingia nani wakazungumza for 15 minutes. Umesimama huko nje unafanya namna hii, unashindwa uingie ndani uende. Sasa uko yani uliteswa kweli kweli, uliteseka. Mungu amekufukisha umekuwa rais. Wale tu walikutesa wakati uko rais, tena wamekuja wanataka kukutesa ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ai, wale ambao walikutesa wamenunulia watoto wao bunduki. Na unajua nyinyi wananchi hamjui yule kijana wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu wao wako entitled to security. Kwa boma yake kuna 100 guns zimewekwa kwa nyumba, na zote anasema ako na license. 100 of them ziko ndani ya nyumba. Askari hawajamuuliza kitu, wameenda kule, wamefika huko, hata wakaambiwa wasifunguliwe kuingia, bunduki ziko ndani, wakatoka. Wakasema sawa, kwa sababu tuko na heshima na hii familia, wacha tuende. Wamesummon kijana, hataki kuenda. Badala ya kuenda andiajibu ulipata wapi license hizi zote, ameita baba yake. Baba yake amefika kwa TV, alikuwa rais tunamheshimu, lakini amekuja kidogo, akiwa hapo, amechapa ile yake, amekuja macho ni red, alafu ameanza kukuja hapo, anaanza kusomea rais wa Jamhuri ya Kenya, anasahau huyu sasa sio naibu wake. Kuulizwa na askari maswali, kuna makosa gani? We are all equal. Askari wakikuja kwa Osoro hakuna shida. Nitawaeleza kama hii niko na hii bunduki nimetoa namna hii. What is the mistake? Askari akienda kuuliza raia, wewe umetoa wapi bunduki? Makosa ni gani? Lakini kwa sababu ameenda kuulizwa, mtu ametokea, amekuja, ameweka heshima yake chini, anasema wewe ameanza kukusomea rais wa Jamhuri ya Kenya, anakusomea, anasomea naibu wako. Yeye amesahau vile anaongea kwa TV huku nyuma, yeye si rais sasa. Sasa sijui kwa nini anasahau, anakuprovoke. Na wakati vita inatokea hapa juzi, Your Excellency, ambulance ilipigwa mawe hapa. Mama mjamzito alikuwa anaenda hospitali, ambulance ikapigwa mawe, driver akatoroka. Vijana wakaenda wakaendelea kupigwa mawe hapa Kisii, wakaendelea kupiga mawe, mama akakufa, akafariki. Hiyo vitu yote tunazungumza hapa, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amepeana pesa, amesukuma hiyo watu upewa 200, endeni muandamane muharibie huyu jamaa ndio miaka 5 ishe aonekane hajafanya kitu. Wakati maandamano inakuwa ana fly out, wakati imetulia anakuja Kenya. Kwanza Your Excellency, nyanganya huyo jamaa hiyo kazi mempea ya kwenda kutengeneza peace. Hakuna peace huyo anaweza tengeneza huko nje, kwa sababu ana heshima kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii Kisii, Your Excellency, siku ya kwanza tulipata kidogo maandamano hapa, na anawacha nikuambia Your Excellency, haikufanyika na watu wetu. Ni watu walitolewa kutoka sijui wapi, wakakuja wakamwagwa town. For the first time in the history of Kenya, umerelease pesa yote ya county governments yote. Kisii tumepata 12 billion shillings, ilikuja 2 months ago, 12 billion. South Mogurango nimepata pesa ya CDF, umerelease yote. Badala ya hiyo pesa kukuja, na isiyo Kisii peke yake, na hizo kaunti zingine zote, Nyamira na hizo zote za Kisumu, Siaya, 12 billion imekuja kwa counties. Badala governors wengine wa Azimio waende ku launch project za mashule, waende kufungua barabara, hiyo pesa uliwapea, Your Excellency, na mimi naomba EACC chunguze. Hiyo pesa inatumika kupea vijana 1,100 ama 500, ingia kwa barabara muharibu town, ndio watu wakue confused, wasahau ya kwamba wamepewa 12 billion pack hizi counties kama hii yetu, 12 billion. So Your Excellency, sisi tunakuambia hivi, tunasimama na wewe. Usishtuliwe na wewe ndio rais. Simama kama rais wa Jamhuri ya Kenya,
Ameri kuu, Ameri jeshi mkuu wa jeshi yote ya Kenya, mtu ambaye amekuwa kiongozini asijaribu kukutisha, na sisi kama jamii ya Mkisi tutasimama na wewe kidete hadi mwisho. Mwasema nama ndo wami ndo? Mwono mwonto, mwona anje nkaransirete kirugo. Mwonto oche ulina abuete chukura, wili sinore gana kwa ete gasi, oche nga nota eduko mbiga. Aki ya mwona wakari ikumo kweru kwewe, kia gari nchenge ikaransirete kiruweka. Na kiu mwonto hakuru wa sakuru kuru, aina yu karansirete kirugo, haki yu kukusuka, hakunye kukusuka, hakunye kukusuka, ai! Ya, ya, ah, ya, mbani kama anje to mwongwano yungoro kiaga soko wa ribaje no mwongwano. Mwongwano anje to mwanzi pe? Kwa hayo machache, Your Excellency, kwa heshima kubwa, niruhusu sasa nikaribishe mheshimiwa Kimani Ichung'wah, ambaye ndiyo majority leader wa National Assembly, ambaye tunafanya kazi na yeye kule bungeni. Mwakere chinko vio majority leader.